Wakazi wa mtaa wa Kisii huko Thika kaunti ya Kiambu wanalaumu serikali ya kaunti kukosa kutengeneza mabomba ya maji taka, jambo ambalo limechangia kuwepo kwa mafuriko mtaani humo. Na wakazi wa Mwatate wamemlaumu mwanakandarasi mmoja aliyepewa zabuni ya kujenga barabara ya Mwatate kuelekea Voi kwa kazi duni. Eleza Ogoti na maelezo zaidi. Hivi ndivyo hali ilivyo katika barabara ya Voi kaunti ya Taita Taveta. Barabara mbovu ikiwemo mabomba ya maji ya mvua ambayo kwa sasa yamekosa maana yake. Lawama zikielekezwa kwa mwanakandarasi husika aliyepewa zabuni ya kukarabati barabara hii. Ni zabuni ambayo ingechukua muda wa miezi sita, lakini kufikia sasa hakuna natija yoyote. Katibu wa baraza za umma katika kaunti hiyo Alexander Mwangeka ameomba serikali kutolipa kampuni iliyopewa zabuni hii hadi pale kazi itakapokamilika. Barabara hiyo yenye umbali wa kilomita 6.5 inahitaji shilingi milioni 12 kukarabatiwa. Na athari za mvua hazikuwasaza wakazi wanaoishi katika mtaa wa Kisii Estate huko Thika. Wengi wao wakihofia kuzuka kwa mkurupuko wa maradhi kufuatia kuchanganyika kwa maji ya mvua na maji taka. Sasa mimi naona hii maji sio mzuri kwa vile hata watoto wetu tu wako tu hapa. Ina siweji inakuja na hii maji, hata watoto wetu wanaweza kocheka. Haki kuongea kweli, tunaomba hata kama nikaju iangalie hii mambo. Hali hii imesababisha watoto kushindwa kwenda shule kutokana na ukosefu wa miundo msingi dhabiti. Nyumba maji zimejaa maji, watoto hata mpaka dudu zinaanza kutembea kwa ploti sababu ya hii maji. Na hapa tuna mbunge, I mean tuna county rep hapa, kwake ni kuzuri aishi vizuri, lakini sisi tunateseka sana huku. Sasa wakazi hao wanaomba baraza la jiji kuingilia kati na kuyaondoa maji hayo kabla ya kushuhudiwa kwa maafa zaidi. Ogoti Elaitha, KTN Leo.